Pasko Manyota pamoja na Joseph Mchapeni, pambano zuri kabisa, pambano lililokuwa na uvutio wa namna yake. Tuanze na Pasko kwanza. Kwema? Kama kawaida. Habari. Fresh. Bwana, pole kwa matokeo. Kawaida mchezo, lakini mimi ninachoona nimecheza ngumi, nimescore ngumi, bila tu kwa sababu nimeenda canvas au vipi bwana, ndio maana majaji ameamua kutoa matokeo haya kwa sababu nimedondoka. Sawa, nimedondoka, lakini kuna muda alinigusa na kipepsi, lakini majaji wanakuwa waone spili, waone hivyo hizo faulo. Nimecheza fresh, nimeinuka, nimefuta, nimepigana tena ngumi nyingi, kunaona mpira mimi target, anapiga ngumi na scratch, nampiga mimi target, lakini maamuzi ndio majaji wameamua. Kwa hiyo kama majaji wameamua, basi fresh pambano litarudiwa. Manyota, umeanguka mara mbili, lakini umevumilia, umenyanyuka na umemaliza raundi zote. Ujasiri uliutoa wapi wakati unaanguka na kunyanyuka na unahesabiwa na unaweza kufanya kile ambacho mwamuzi alikuwa anakuambia? Mimi hata kichwa kinanidondosha pale, ni kwa selewe kwa sababu ni kama kuna muda ni kwa sijaone, naona kama zingzongo, yani unajua kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo hata kichwa kinanidondosha, mimi sijaelewa nimedondoka vipi, lakini ulikuwa unaona kabisa game yote nimeitawala. Ila nakuja kushangaa tu nimedondoka, hata sijaelewa hapa nimedondoka vipi, mmoja nashangaa. Kwa hiyo nitajiuliza tena na mimi, nitajipanga tena. Licha ya kupoteza, lakini tulikuwa tukiona ukiscore. Umeridhika na matokeo haya? Matokeo bado mimi sijaridhika nayo kwa sababu tunaona majaji ametoa hivi kutoka na ile nivenda canvas chini, kutoka na midondoka. Lakini sasa kudondoka ni kawaida ya mchezo, unadondoka, unainuka, unafuta, unapigana tena, unachukua point. Mbona hata kiduku na Dula Mbabe alidondoka akaja akashinda yeye. Kwa hiyo lakini majaji ameamua kutoa hiyo fresh. Unaomba nini sasa Mchapeni? Mara ya pili hii anakupiga. Tujirudie tena, tuweke. Mara tatu. Tuwekee sasa tuone, tuone. Tuwekee tuone kwa sababu kuna vijimambo, tuwekee tuone afu tutaona tena. Vijimambo gani basi? Basi tulikutana Morogoro, tukafanya mahojiano mazuri sana, ulikuwa umeshinda wakati ule. Safari hii unapigwa, huridhiki na matokeo? Matokeo mimi sijazika nayo kwa sababu kudondoka sio kupigwa. Mabondia wengi hata Ulaya ukiangalia anadondoka na inuka na revenge wanashinda, lakini kudondoka sio kupigwa. Kwa hiyo majaji ameona hiyo kwa sababu kudondoka nimeinuka, nimefuta, nimepiga kwa ngumi, nimedondoka, nimeinuka, nimefuta, nimeendelea kupambana. Sasa mbona fresh? Naamini ungeshinda leo. Mimi nachoona hii mechi kwangu mimi nimescore vizuri tu, lakini kwa sababu ya kudondoka ndio hiyo amempa basi fresh. Mchapeni, karibu tumalize hapa. Manyota anasema leo aliamini kwamba anashinda kutokana na alianguka, ndio maana majaji wakaona iko vile. Unalipi la kuongea? Yeye mwenye tupo kweli anaujua, mara kibao nishampasua, mara kibao tushapigana hadi mtaani, mara kibao sio mara moja. Huyu kamkubwa, mimi dogo tujanja. Unajisikiaje kumpiga kamkubwa kaka yako? Bro, sema sana ndio hivyo bro, kaya kanyaga sasa atafanyaje? Kashaingia kwenye ufagio, mimi nimemfagia kweli. Pasko, Mchapeni, tumeona ukipigwa ngumi nyingi sana za tumbo. Naomba na mimi thubutu kupigania. Ngumi nyingi sana za tumbo, hata raundi ya kwanza zimeingia ngumi nzito za tumbo. Umevumilia, umeweza kumaliza kwa ushindi. Tumbo bwana liko vizuri, wengi wanajua hata hizi gani unafanya ya tumbo. Hata huyu alikuwa anajua mimi tumbo bovu. Ndio hivyo. Tumbo bovu. Na ndio hivi mabondia wengi wanajua bwana Mchapeni tumbo bovu, kumbe hili baba mkomao. Unaweza kulifananisha na kitu gani? Tumbo chuma, tumbo tofali. Hili. Kocha unapiga kocha. Mimi najua na vipi. Kocha karibu hapa kocha, utuambie ulimtrain Mchapeni kwenye mazoezi ya tumbo sana. Huyu sio mazoezi ya tumbo tupu. Mazoezi mengi kafanya ya nguvu. Najua mpizani wetu wa nguvu, najua sisi tupeni mazoezi gani ya nguvu. Kwa tofanya sisi hapa training nguvu, akili nyingi na tumbo zaidi. Tunamjua anatumia nguvu, alafu kidogo kichwa chake kinapata moto kwa sababu anakuwa na hasira zaidi. Huyu nikamtuliza, ambaye usiwe na hasira, pambano tunashinda kiulaini zaidi. Kama tulimpiga Morogoro, hapa Dar es Salaam, Ubungo Plaza raundi ya pili. Hii inajirudia, kataka wakajiuliza. Sisi tumeshajiuliza kabla yake. Tunaenda kumpiga. Kwetu tumempiga. Sawa, Mchapeni mara mbili mfululizo umeshuhudia. Hakuna longolongo hiyo. Mchapeni Manyota anataka tena, anasema anataka kujiuliza alianguka kwa kuteleza, ajui kipi kilimwangusha. Ile na kozi kakutana nao, sema huyu yani huyu maneno kawaida yake. Yani kuongea hata mwanzo alisingizia bwana akanipiga kisogoni, ila sio kisogoni. Mimi sifundishwi faulo, mimi walimu wangu wananifundisha ngumi za kiprofessional, target ngumi target. Umempiga round, umempiga mara kwanza akaanguka chini, lakini tukaona umereact faster. Anakuja tena unampiga konde lingine, anaanguka chini. Ulikuwa unawaza nini alipoanguka chini mara ya kwanza? Mara kwanza yani pale nitaka, yani nitaka nimalize kabisa, sema saloe low ya huruma ikaja. Nikaona bwana daka mkubwa huyu, familia huyu. Alafu familia yani huyu familia, sio kusema ni yani familia sisi. Mchapeni unamwambia nini? Unamshauri nini? Mimi namshauri bwana yeye, bwana tusiendelee kupigana sisi kwa sisi kwa sababu dakika mwisho itakuja kuuana, afu itakuja kuwa ile matatizo mtaani. Kituo kinachofuata nani unamtaka? Mimi bwana kituo kinachofuata mimi wanipe wale wakubwa wakubwa walokula mavi wale, kama vile akina nani huyu nani huyu Habibu Pengo, Habibu Pengo wanipe, mimi wanipe Habibu Pengo, ndio wanipe luke nao. Mimi yote luke nao. Akina Bonisela, mimi yote. Nataka wale oshiba sasa hivi. Yaani mimi bwana kwa Kwa kifupi mimi sichagui kichaka. Mimi bwana Mejase Munyu yeye ndo akinipangia buti mimi ndo napigana. Hilo unalifanya. Hilo Nikushukuru Mchapeni. Poa. Wana Morogoro unawaambia nini wenzio? Mimi nawapenda sana wanangu. Na hapo tupo wenyewe yani omboi yani yani shangwe najua ni hapo tupo nyani nyumbani wananisubiri kwa shangwe kwa sababu hata hawa familia yao waliongea sana. Tunajua waliongea sana. Nikushukuru sana mwanangu. Bwana Mchapeni hachoki, Mchapeni hamaliza anakuambia anawashukuru watu wa Morogoro. Anataka sasa hivi mabondia ambao wamekula wamekula vile vitu ambavyo vinafanya wawe na hasira sana. Naitwa Kontawa, wacha na blessing zangu ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunaodhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago, Joseph Straders, mabingwa kuuza vifaa vya ujenzi, Top Stop pamoja na Vunja Bay. Kwa heri. Blaza nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili uwa. Wana simba hilo. Indo K4S. Kili uwa. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi. Mimi namtaka huyu. Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu. Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama hivyo. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kungata na mijegejo ya anodi shows nigga. Boss, hao ni muonyesha dibatani. Utaua bwana. Na hiyo yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama simba. Yaani K4S ni imara kama simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana. Kili. Uwa. Mbona balaa hilo? Kili. Panda juu. Hao ni kamnyosho. Wewe wewe. Karibu Mapembe Lokago, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, Mtawa na Rungombe, na Sikukuu, jengo la Tropical Center, opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie sim number 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV. Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia, na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV_. Mpenja TV, tunazungumza michezo.